واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة واعلموا أن الله شديد العقاب. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، كركا أسئلة زيرو سائل نكو هذا wakati wa fitna husulowani mtu kufanya wa msiba ziko. Bismillah. Ibada kufanywa wakarka wakati wa msiba ni kamba mtu enzelo hijra kamtume sallallahu alayhi wa sallama. Na yuni hadithi mtume sallallahu alayhi wa sallam hadire, al-ibadatu fil harji kahijratun ilayya. Ibada kahijratin ilayya. Ibada wakti wa zitra inakubla nanowa ziko fitna. Ni mtu kamba hujurilo enzero Madina kamtume sallallahu alayhi wa sallam enzero kamtume. Basi ayam izo ni ayam nzito, na mtume chambire itakuya wakti itakuyo muntu shishiro dini ni kamba shishiro maana mulo kake mkononi shishiro. Hadire inna min waraikum chinume chinu ikoni ayamu sabri iko, nisikuza sabaratowa. Asabru fihinna mutu taksabarato katike siku izo, mithil alqabdi ala aljamra, shishiro mutu chinza cha amulo shishiro. Mutu isa hufanyo amali, hufanyo ibada siku izo, hadire ni mtume sallallahu alayhi wa sallam, alamilu fihinna mithil ajri khamsina rajulan ya'maluna mithla amalihi. Subhanallah. Rangala kwa wakti wa fitna ibada mbe na hukumbuko ye takubata hukumbuko kila mtu nakutia kila mtu nafsi huko, lakini mtu husimamo hufanyo ibada ni mtu kamba watu 50 ibada yao tena masahaba mtume sallallahu alaihi wasallam minkum hadiro mithla ajri 50 rajulan ya'maluna mithlahu amali mithla amali mithla amali ya watu 50 nakfanyo tena katika riwaya nyingine kamba amaliyinu ni masahaba tena masahaba hadire amalihi ama amalina هذه عملكم عمليين مثل عمليين أجرية تخبطون بس سوى سهري نسيو تشينتو معنى ماتزو ماتزو وقت وزيترا نا وقت وفتنة وصلو كواوي نكورودا كمجيتو سبحانه وتعالى نكوبادشا عبادية بس أجرية سي ننكورو جسي جسمتومي صلى الله عليه وسلم أتشمبيرو. Basi wakati wa fitna usulowa mtu kuwa nayo ilmu ni important, ni chintu husulowa mtu kuwa nayo yakanda ilmu kiasani wantu majahili wakati wa apo hukodha zaidi hukodho husulowa mtu kuwa nayo ilmu. Hata wanazioni wahadire zamani za fitna hadire wakati ya fitna inakuyo wanazioni wanaiwa, lakini fitna waktayo hupomongo hulawo hendro wote majahiri apo ndiwo watakutamburo, lakini hawatamburi chwa jawabu hizi ni jawabu za zitra za fitna za msiba hawatamburi, watakutoshani kuwa ni jawabu adhi tu. Basi lakini wanaozioni hutambura wakati hiyo. Basi nduza za
muntu na barate ilmu, na iwe fitna niniyo, na iwe haramu niniyo, halali niniyo. Jissa Hudhaifa ibn al-Yaman waliko radiyallahu anhu. Hadire kana nasu yasaluna rasulallahi anil khairi. Hadire wantu wote wanamsuala tamtume zitu za khairi, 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 za fadhila. Walakini waliko hadire asaluhu anil sharri. Micheenda chimsuata zintu za sharri, za fitna, zintu hadire makhafata an yudrikani. Nakhtia mikuwami itakundirika iyo fitna iyo. Kiaksaji siyo, nakhsulakiwa chitu gani fitna, chitu gani khairi, sharri, kuwami na kepuka. Naam, isiyo nakhsuluwa kuwawe na iwa sharri, kuwawe na kepuka. Suo kuwawe na kenda kubarata iyo sharri kfanya la. Kenda kubarata kiwa, kuwawe na kepuka. Basi, wakti wa fitna, ibada inabadishowa, narudowa kamujitu, inabaratowa ilmu, weta kuwa trambua nani wantu wa haki, na nani wantu wa batili, kenda kuwawe na kepuka. Wallahu a'lam, wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in.